Ndugu wanahabari, ufuatao ni uamuzi wa mamlaka mahusiano Tanzania dhidi ya Wasafi TV. TCRA imeamua kama ifuatavyo. Moja, kuanzia muda wa agizo hili mpaka mwisho wa siku ya leo, Wasafi TV wanatakiwa kuahirisha matangazo yote na kutumia muda wote uliobaki wa siku ya leo kuomba radhi kwa umma wa Watanzania kwa kukiuka kanuni za utangazaji kupitia kipindi cha tumewasha live concert. Namba 2. TCRA pia imesitisha utoaji wa huduma za utangazaji za Wasafi TV kwa muda wa miezi 6 kuanzia tarehe 6 Januari mwaka 2021 mpaka tarehe 6 Julai 2021. Tatu, iwapo Wasafi TV itashindwa, itakataa au kukaidi uamuzi huu, hatua zaidi za kisheria na kiudhibiti zitachukuliwa dhidi ya Wasafi